Oya, umesikia hiyo story? Eh, yeah, mzee. Huu mdengejo. Huu ndio ni fala. Kupitisha. Hey. Lakini nashika. Nikinoma. Ai, ikio. Ikio. Mbele ya noma. Ai, ikio mambo mbaya. Eh? Unakisikia aje? Ulikipata wapi? Ai, sina huku dhiki anda. Huu boys ameweza. Zake zuko zimeiva. Unaiki. Mbona unionyeshangi hii rada? Nitakupeleka babe. Unakisikia aje? Hebu kisikize. Nakwambia tuko nyanya. Nyanya. Serious. Umekisikia? Mane. Alafu huyo mdengejo. Ah, yule ni fala alitokwa tu ana. Nilimsho. Nilimsho akajifanya janje. Ajui boys wa mtaa. Yeye ni ngori. Ngori. Alafu huyo jamaa alimtoka. Ai. Huyo ni kanyanga. Piga kitu. Kwani iko nini? Nakisikia aje? Ukikohoa kohoa. Kabisa. Pitisha nyanya. Rada safi. Rada safi. Ni yule kajana. Ni huyo. Mwenye alikutoka tenje. Huyo. Oya, brave. Cheki. Oya. Mbona ni huyo? Huyo. Boka mkiasi. Mfanyaje? Ah, mwaacha kitu nguvu. Mwaacha niva. Kumbuka hizi manywele kubwa kubwa na zikumbuka. Huyo. Ama tu kanyonge. Kanyonge. Cheki cheki. Hii iko fit. Eh, toa hii. Iko fine. Watu. Weka vizuri. Watu udinga. Ah, vizuri. Oh, hiyo.